we have gifts them. From God. Tunavipawa kutoka kwa Mungu. Gifts from God. Na tunaweza tukavitumia kwa faida yetu. And we can use them na kwa faida la kanisa lote. And for the profit of the whole church. Tatizo letu moja. But one problem that we have. Kila siku unajiona kama ulivyokuwa miaka 10 iliyopita. Is that every day you see yourself as you used to be 10 years ago. Unasema mimi ni yule yule. Just go to the mirror and say I'm the very same person. Wala sijabadilika lote. I don't have anything. Kama nilikuwa na nundu hapa ni hii kwa hapo hapo. Kama nilikuwa natembea namna hii bado natembea namna hii. If I was speaking like a crazy, I'm still talking. If I was a yawning person, I'm still yawning. I'm still the very same. If I had rushes air, I'm still the very same. Even if I'm going to salons, just change for a while. I'm just going there to retouching. Lakini kwa sababu unaona kipilipili ni kile kile. Because you see the very same. Na kila wakati uende kwenye retouch. Then you have to go to retouch. Kwa sababu ya kwenda kwenye retouch. Now because you're going to retouch. Na bado unajiona kama ni yule yule wa zamani. So you just see yourself as the very same. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu. But I want to tell you. Wewe sio yule yule. You're not the same. Wewe umebadilika. You have changed. Wewe umebadilishwa. You have changed. Umetolewa kwenye udongo wa utelezi. You're talking from the mud. Na neno la Mungu haliwezi kutanguka. And the word of God. Na haliwezi kuwa na uongo. And the word of God. Umetolewa mahali pagumu. You have been taken. Umeingizwa mahali pengine. Into another place. Umetoka kwenye ufalme wa giza. You've been captured from the spirit of darkness and getting into the kingdom of light. And when you're the kingdom of light, whatever that you have is the kingdom of light. Say amen.